pale Isli, na kwa hivyo si jambo la kigeni, ni jambo tu ambalo ama ni hafla ambayo mara nyingi hufanyika tu wakati ambapo rais anaondoka mamlakani baada ya kuhudumu kwa takriban miula miwili kama jinsi katiba inavyoeleza. Kwa hivyo wanafunzi pia wameweza kukaribishwa katika hafla hii, waweze kushuhudia. Wanafunzi kutoka shule mbalimbali wameweza kuwasili hapa, kama vile wanafunzi kutoka shule ya msingi ya Langata. Kuna wanafunzi pia kutoka Moi Forces Academy. Tumeweza kuona pia wanafunzi kutoka shule ya upili ya Langata ambao wamewasili pia hapa katika uwanja huu, ambao wakati wowote watakuwa wanapewa nafasi kuweza kufanya shughuli ya kuweza kuwatumbuiza wageni mashuhuri. Labda tu ni kueleze kidogo ratiba kwamba kuanzia mwendo wa saa 3 asubuhi imekuwa tu ni muda ambao wageni wanazidi kupokelewa hapa katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex. Na kama nilivyokudokezea hapo awali, kuna baadhi ya wageni mashuhuri ambao tayari wameweza kufika, hususan akiongozwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Kenya, Dr. Robert Kiboshi. Hapa aliweza kuwasili asubuhi takriban tuseme dakika kama 40 iliyopita. Tumeweza pia kumuona mwanasheria mkuu Paul Kiara amewasili, na wakati wote tunatarajia sasa waziri wa usalama Fred Matiang'i, ambaye pia atakuwepo na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa, ambao pia watakuwa wameambatana na Rais Uhuru Kenyatta katika hafla hii. Ni hafla ya kuweza kutoa tu ile shukrani ama kuweza kumuaga Rais Uhuru Kenyatta, ambaye sasa baada ya kuwa amiri mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini, basi anakwenda kustaafu. Kwa hivyo ni kikao ambacho kinatarajiwa kukamilika mwendo wa saa 9 hivi, kulingana na ratiba ambayo ninaona hapa. Nilivyokueleza pia hapo awali, kutakuwepo na watumbuizaji kutoka makundi mbalimbali, hususan Maroon Commandos Band ambayo tunaifahamu sana katika hafla mbalimbali ya majeshi ya ulinzi. Pia kuna wanafunzi kutoka Langata Primary School, kuna Moi Forces Academy, kutakuwa na wanafunzi pia kutoka shule ya Langata ambao watakuwa nafanya kutumbuiza wageni katika uwanja huu wa Ulinzi Sports Complex. Kwa hivyo mwenzangu Kioria, ni shughuli ambayo naweza nikasema kwamba maandalizi yamekamilika. Maandalizi yamekamilika. Kinachosubiriwa tu sasa ni mgeni mashuhuri kuweza kufika katika eneo hili ili kwamba sherehe yenyewe ianze rasmi. Kwa hivyo tutazidi tu kufuatilia kujua mambo yanakwenda vipi. Kumbuka kwamba hii si mara ya kwanza jambo kama hili kufanyika, mahafla kama hii kufanyika. Hapo awali tuliweza kushuhudia mwaka 2013 wakati ambapo hafla pia iliandaliwa ya kuweza kumuomba ama kumuaga aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki, na ni hafla tu ambayo pia iliweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali. Kwa hivyo kwa sasa tu ni kusubiri.